Mimi naitwa Bi Mkubwa Harbuali, mama yake Faisal mzazi kabisa, na nawaambia wazazi wenzangu wote kuwa hili swali si langu peke yangu, kwa sababu sisi kama ni wazazi, na kesho ni tarehe pili, tulivyosikia kama kesho ni tarehe ya kesi ya mwanangu kwa TFF. Kwa hivyo naomba TFF watende haki, kumtoto apate haki yake, na wao TFF ni binadamu na ni wazazi. Kwa hivyo mzazi yoyote hata upenda mwanawe apate matatizo, mtoto kachezea Yanga kwa kipindi kirefu na kachezea kwa nguvu zote, kwa jasho na damu, na watoto wamemuona. Kwa hivyo naomba TFF, na kusitizeni nyinyi ni wazazi, mtende haki, haki itendeke. Naomba TFF haki itendeke. Mwenyezi Mungu kasema unachomfanyia mwenzio ujue kitakurejea. Na sote ni wazazi, TFF nyinyi ni wazazi, mtizame hili na mtizame haki, haki itendeke. Si kweli, si kweli, sijasema, sijai kusema na sitosema, kwa sababu mimi ndo niliona shida anaopata mwanangu, na aliteseka sana Yanga mpaka akaamua uamuzi huo mzito.